Bwana uniongoze Bwana. Mkurugenzi mtendaji wa shule ya sekondari ya Ahava iliyoko wilayani Kibondo mkoani Kigoma, Maurid Juma, ametembelea shule ya msingi Nengo yenye watoto wenye ulemavu na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo sare za shule, sukari, unga, mchele na fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 10 kama shukrani yake kwa Mungu kutokana na shule hiyo kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha pili na kushika nafasi ya pili kitaifa na nafasi ya kwanza kwa mkoa wa Kigoma kwa mwaka 2023-2024. Naitwa Oliver Richard Geoffrey, ni afisa elimu maalum halmashauri ya wilaya Kibondo. Wangu kwa jamii kwanza iwe na upendo kwa watoto, lakini wito wangu kwa jamii pia iweze kuwatembelea hawa watoto. Hata ukiwatembelea watu usipo hapa kitu, wanahitaji pia faraja. Ukiwatembelea watoto wao wanapata faraja, lakini kwa taasisi ambazo sio za kiserikali wanaweza kuja kusaidia. Kwa hiyo naihamasisha jamii kwanza ione kwamba hawa watoto wana mahitaji maalum ni sawa na watoto wengine, wana haki ya kuja shule, wana haki ya kusoma, wana haki ya kupendwa na wana haki ya kusikilizwa na kuthaminiwa. Kwa hiyo nihamasishe jamii ipende kuwa inawaleta watoto hawa. Kwa mfano mzazi kwa mtoto mwenye mahitaji maalum akimleta hapa Nengo, ni sehemu sahihi na ni sehemu salama, kuna walimu wabobezi na wataalamu wa kufundisha hawa watoto. Kwa hiyo naiomba sana jamii iwe na upendo na watoto wao. Hata mzazi kwa na mtoto asione kama ni mkosi kwa na mtoto mwenye mahitaji maalum. Watoto hawa wanaweza kufundishika, wanaweza kusoma. Wale watoto ambao wana changamoto ya akili, wana ulemavu wa akili, wanaweza kufundishwa. Vitu wanavyofundishwa wao ni kujimudu, aweze kuoga, aweze kupiga mswaki, aweze kujimudu yeye. Lakini wangu kwa jamii kwanza iwe na upendo kwa watoto, lakini wito wangu kwa jamii pia iweze kuwatembelea hawa watoto. Hata ukiwatembelea watu usipo hapa kitu, wanahitaji pia faraja. Ukiwatembelea watu wao wanapata faraja, lakini kwa taasisi ambazo sio za kiserikali wanaweza kuja kusaidia hata kuboresha miundo ya mbinu. Akitoa msaada huo, mkurugenzi mtendaji wa shule ya sekondari ya Ahava, Maurid Juma, amesema lengo la kutoa msaada huo ni kuendelea kuikumbusha jamii, kuendelea kuyakumbuka makundi yenye uhitaji na kuyapa msaada. Mimi kama mkurugenzi wa shule ya Ahava Secondary School, tumekuja katika shule hii ya Nengo Primary School, shule ya walemavu, kwa lengo moja kubwa: kutoa sadaka kwa Mungu wetu. Amina. Kikawaida mnasema kutoa msaada, lakini sisi kiimani tunasema sadaka. Shule yetu ya Ahava Secondary School ni shule ambayo tumeilea katika maadili ya kimungu. Tunamtegemea sana Mungu. Tunachokifanya tunamtanguliza Mungu. Tunachokifanya tunataka Mungu afanyike msaada. Kwa hiyo katika mambo yote tunayoyafanya, huwa tunafika wakati tunapofanikiwa, tunarudi kuamini kwamba huyu ni Mungu, yule ambaye tunamtegemea, yule ambaye tunamwomba ametusaidia. Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, na hiyo tumeiweka kama msingi katika shule yetu. Tena nasema kumcha Mungu, watu hujiepusha na uovu. Baadhi ya wanafunzi wenye ulemavu kutoka katika shule ya msingi Nengo wamemshukuru mfadhili huyo kwa kutoa msaada katika shule yao na kuendelea kuiomba jamii kuendelea kuikumbuka shule hiyo, hasa katika miundombinu ya vyumba vya madarasa. Kwa majina naitwa Msafiri Daudi Elias,
nasoma darasa la kwanza. Tunaomba kwa sisi ambao mahitaji maalum, kwa mfano sisi watu ambao tunatembelea ama basket, tuna mabasket madogo, tunaomba kwa majina. Naitwa Ila Kozero Nidias Jogela, nasoma darasa saba katika shule ya msingi Nengo. Serikali na wadau mbalimbali ningewaomba kutatua changamoto tulizonazo, mfano ukosefu wa mashine za kuandikia maarufu parking braille. Shule hii ina uhaba wa mabaskeli ya watu ambao hawawezi, walemavu wa viungo ambao wanatumia mabaskeli. Pia shule hii haina vyombo vya kuogea ambavyo vinaweza vikawasaidia vikatusaidia sisi wanafunzi katika maendeleo na usafi wa, na usafi wetu. Kwa majina naitwa Adventina Elisha Ndaifa, nasoma darasa la saba. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, tunamshukuru aliyetoa msaada huu. Changamoto inayotukumba katika shule hii ni ukosefu wa fimbo za kutembelea, ni chache sana.